ama 3% ama whatever. Si percent tu ni percent, sasa chakula yenyewe ni GMO tayari. Ile chakula yote tumekuwa tukiagiza miaka hii yote tayari iko na GMO. Chakula yote tumekuwa tukiagiza. Kwa ile KEBS wanasema it must be less than 1%. Sasa wewe ukiambiwa hii ni GMO lakini iko ni GMO lakini less than 1%. Hii inakusema nini? Sio kusema tu ni GMO. Less than 1%. Na hiyo less than 1% tunalipa 30-40% more kwa hiyo chakula ambayo iko 1% GMO. Sasa hii kusumbuana na percentage ndio ulipe gharama nyingi. Hiyo ni kukosa mpango. Mimi kama kiongozi wa nchi siwezi kuhatarisha maisha ya wananchi walionichagua. Every university in Kenya, every scientist in Kenya wanakubali ya kwamba GMO haina matatizo yoyote. South Africa, the whole of South Africa, 100% GMO. Marekani, 100% GMO. Umesikia mtu amemea pembe huko South Africa kwa sababu alikula GMO? Ama amemea miguu? Ama wamama wamesijua amemea ndevu? Nasikia watu wengine wanasema sijui nani atamea nini. You know, hii ni porojo na propaganda ya watu ambao hawataki tuwe na uwezo wa kuzalisha chakula ya kutosha. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba tuko na mpango ambayo itatusaidia kuhakikisha kwamba tunaondoa kabisa changamoto ya gharama ya maisha kupanda ikafika mahali wa Kenya wengine bado wanalala njaa. Na nia yangu ni kuondoa kabisa matatizo ya kwamba miaka 60 baada ya sisi kuwa nchi huru bado kuna Wakenya wanalala njaa. That is a very big indictment on us as leaders.